Simisoni amba na mtuka na we abachi komu endeza omu faranga chanda ari. Nzuze hule ndakono farera pupu za tembele. Kinyaka plague mo pastor. Ndito tapetu. Mangadula. Oh, musilia, abafi. Jiamba uri satani uri. Nise hule ndo zula honi. Nkiso plague nyekidu chingho. Natokono farazi pila za tita musilia. Kahono faradi pila raja kereke ya tita. Diwi se pasi. Niko toto utitika nga aso. Aha. Wanome mbilaro kama kala upopa naliso upopa naliso na mokereke. Auna mto sali wa umura wa sinachiti. Aha. Auna mti ya sinachiti wa hai sinasiri. Hey, satan utiba ministri ureka. Hallelujah. Satan utiba ministri wa ha. Sinauri ntende tene tini na haba na mfumaka. Aha. Nchuteja kaufili musari. Jesus. One. Kidule kaufili. Niko umbele urimanyi se tini na hola mfumaka zinga jiso. Kirata urungishe kaufili meyo la kadi solo. Kamrandu wa uri di pina. Kauri di pina ya kereke. Niko to ushika tini na henga jiso. Kinyo kaufita kaufili ya na kadi solo. Jesus. So I can bring her down. Yeah. Jesus. Awa salewa murau sali fela fela. Huna liba tuwa satani haku umi murau gabona. Kidi pilar. Uri kwaposo, uri kidule, kidule. Uri niya kuzula tina. Kidi odula khau fili pilar. Dito zula tina pila. Henga dula khau fili pilar. Na zula tina pila. Kidle iwis. Kidle iwis. Mushima nyana. Mutukani. Muruti. Mufunzi. Ntenche komiti. Njenise komiti. Kidule khau fili pilar. Jesus. Zula tina pila. Jesus. Uri kereke ndikono iwisa zwa. Kinyo kongwisa kereke. Simson utivile. Simson utiva. Uri kereke ila kamuka. Uri kereke ila yone. Had only two pillars. Yove ishto wana pila mbili pezi. Two pillars. Mbili pezi. Adula khaufilicho. Adula tininazo. Aditswara. Adifara. Vatuba opela. Vatuba koinwa. Vatavile. Votaka. Vainwa. Vachinwa. Varu ya halalela, uya halalela. Hanti ganyani, ganyani. Matikunga situkunga situku. Di pilara. Zipila. Diawa. Ziko.